Nairobi. Huku hayo yakijiri, naibu kinara wa chama cha ODM Hassan Ali Joho sasa anasema kwamba yeye ndiye ambaye anastahili kuwa kinara wa chama cha ODM. Akizungumza katika ukumbi wa Sheikh Zaid huko Bombolulu katika kaunti ya Mombasa, Joho amesema kwamba ukiwalinganisha na viongozi wote wa chama hicho ni yeye pekee ambaye amejitolea zaidi. Amepuuzilia mbali madai ya wanachama wa ODM kwenye eneo la magharibi mwa nchi wanaomuunga mkono Wycliffe Oparanya, akisema kwamba asilimia kubwa ya wanachama hao wanamuunga yeye mkono. Yani mimi, and I'm telling you for a fact, go and check. When I began my politics in 2004, my leader has just been one. Sijateleza, sijapotea, sija hata kujaribu kuangalia pande nyingine. So I know the values of Raila, one Raila Amolo Odinga. And then also I want to say something. Kuna watu hapa wengine, namsikia mtu mmoja juzi yasema, oh, Hassan Joho ankuja juzi. I'm the founder member of ODM. Go and count, ukianza kuhesabu wale wa 10 ya kwanza, mimi niko. Na hakuna mtu katika hii taifa amepitia mitihani ya kisiasa hasusan kwa sababu ya kusimama imara na ODM, hasusan kwa sababu ya kusimama imara na Raila Odinga kunishinda. I challenge anybody, mtu aje hapa aseme nani alokoswa risasi hapa, nani alofungiwa biashara hapa, nani alofinywa hapa mambo ya elimu na mambo mengine, nani? And then you can tell me where has Hassan Joho been, my friend? Hebu kajiangalie la kusema, tafadhali. Au mengine ni kipuzi, I don't even want to respond to them. Kama kuna mtu who has sacrificed maisha yake kujitoa mhanga, wajua kujitoa mhanga nini nyinyi? Toa shingo hivi on behalf of Raila Amolo Odinga over the years. Tukiachana na siasa, ni kwamba jamii ya wanahabari, familia na taifa kwa